Ni matumaini yangu mzima mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena na karibu. Jina langu ni Salma binti Athmani. Leo tunaangazia kiongozi wa Azimio, Raila Amolo Odinga, ambaye pia vile ni waziri wa zamani wa taifa hili la Kenya. Ni kwamba kulingana na wadadisi wanasema kwamba Raila Odinga alijikwaa kutegemea pakubwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ni wadadisi wameonelea kuhusiana na yale mambo yalivyoenda kwa huyu kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Kulingana na gazeti la Taifa Leo siku hii ya leo, amesema kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga, aliyeshindwa kwa mara ya tano katika uchaguzi wa urais wa Agosti 9 mwaka huu 2022, alikosea pakubwa kwa kumuamini zaidi Rais Uhuru Kenyatta na kuwaweka ama kuwatema washirika wake wa kisiasa wa miaka mingi. Hayo ni baadhi ya maoni ya wale wadadisi wa masuala ya kisiasa katika taifa hili la Kenya. Wanasema ya kwamba kinara huyu wa Azimio la Umoja wa Kenya alijikwaa na alikosea pakubwa kwa kumuamini kiongozi wa taifa anayeondoka mamlakani, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kwa kuwa alimtegemea na kumuamini kwa kuwa angemsaidia ili aweze kupata ushindi wa urais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini kwa mara ya tano kiongozi huyo alianguka hata baada ya kufikisha kesi mahakamani kwa kulalamikia kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na hitilafu nyingi ama na udanganyifu mwingi. Ni kwamba ukuruba wake na Rais Kenyatta ulifanya atofautiana na washirika wake wa kisiasa ambao walijiunga na mpinzani wake mkuu, Rais mteule William Samoei Arap Ruto. Wachanganuzi wa kisiasa wanasema kwamba Bwana Odinga alifanya makosa makubwa kumuamini Rais Kenyatta na serikali yake kupiga jeki nafasi yake ya kushinda kiti cha urais. Kama alivyoweza kunukuliwa mmoja wa wadadisi wa masuala ya kisiasa katika taifa hili la Kenya, Thomas Maosa, amesema kwamba Bwana Odinga alitegemea Rais Kenyatta kupenya eneo la Mlima Kenya, huku umaarufu wa kiongozi wa nchi katika eneo hili ukiwa umefifia vikubwa. Hii haikumsaidia hata baada ya kumteua Bi Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake, alisema mchanganuzi wa kisiasa kama alivyosema Bwana Thomas Maosa. Kwa hivyo licha kumtegemea Rais Uhuru Kenyatta, bado umaarufu wake haukuonekana kuimarika. Na vile pia alipomchagua na kumteua Bi Martha Karua kama mgombea mwenza wake, basi haikumuongezea asilimia yoyote katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais ya taifa hili la Kenya. Na ndio maana Raila Amolo Odinga ameingia katika historia ya kupigania kiti cha urais kwa mara nyingi zaidi bara Afrika, na vile pia ameingia katika historia ya kuanguka mara nyingi zaidi katika kupigania kiti cha urais katika taifa hili la Kenya. Na inaendelea na kusema kwamba anasema kuwa kufuata ushauri wa Rais Uhuru Kenyatta, Bwana Odinga alieza kuwatema washirika wake wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, wakiwemo washauri wake wa miaka mingi kutegemea serikali katika kampeni zake. Kwa hivyo Bwana Odinga aliweza kuwatema wale washirika wake ambao alikuwa nao miaka mingi na hata wale washauri wake, ili akumtegemea Rais Uhuru Kenyatta, akitarajia na kuwa na matumaini makubwa kwamba huenda raundi hii kwa mara ya tano angeshinda kiti hiki. Lakini mambo yakaenda sivyo ndivyo. Kama alivyonukuliwa hapa pia vile mmoja ama huyo Bwana Maosa anaendelea na kusema kwamba Bwana Odinga alipoanza ushirika wake na Rais Kenyatta kufuatia handshake mwaka wa 2013 18 kumradhi, aliwatenga washirika wake kama kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, ambao walikuwa wamemuunga mkono tangu mwaka wa 2013. Pia aliwaweka kando wandani wake kama vile James Orengo na kumkumbatia Junet Mohamed, akasema Bwana Maosa. Kwa hivyo ile handshake, baada ya handshake ya mwaka wa 2018 aliyoifanya Bwana Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, ndio ilifanya yeye aweze kuwatenga wale washirika wake aliyokuwa nao tangu mwaka wa 2013. Kwa mfano akina James Orengo, kina Musalia Mudavadi, kina Kalonzo Musyoka. Inasemekana kwamba licha ya Kalonzo Musyoka kuonekana kuyumba katika kumuunga mkono Raila Odinga, lakini hatimaye aliweza kujiunga naye na kumpatia mkono awashavu kuweza kumuunga mkono. Lakini
Swala hilo halikuweza kumuongezea mahali popote ama kitu chochote kiongozi huyu Raila Odinga katika kushinda kiti cha urais wa taifa hili la Kenya. Na vile vile aliweza kumtema pia James Orengo na kumkumbatia Junet Mohamed, lakini jambo hilo linaonekana halikuweza kumnufaisha Raila Odinga katika kujipigia kampeni na katika kujipatia ushindi wa kiti cha urais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya. Na vile vile pia ni kwamba mwingine anasema hapa ni wazi kuwa kutengana na vigogo wa kisiasa eneo la magharibi kama vile Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kulikuwa pigo kwa bwana Odinga. Kwa hivyo ni kwamba baada ya kumsaidia ni kwamba walikuwa ni kama ni pigo kwa bwana Odinga. Na Uhuru alipokuwa akisema wakati wa siasa ulikuwa bado, Daktari Ruto alikuwa akijipigia debe, jambo ambalo lilimwezesha kupata umaarufu mwingi zaidi. Akaendelea kusema mdadisi wa masuala ya kisiasa bwana Maosa. Kwa hivyo ni kwamba sasa ni wazi ya kwamba Raila Amolo Odinga ameshindwa kwa mara ya tano katika kuwania kiti cha urais ya taifa hili la Kenya ya kuungwa mkono na rais wa taifa hili la Kenya aliyehudumu kwa hatamu mbili ama miaka kumi katika jamhuri hili la Kenya huku akiwa kiongozi. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta ni kama alikuwa anapeana kijiti kwa nyuma, wanasema wale wenyewe kwa ile lugha ya kilevi, yani kile kijiti alikuwa anakipeana na mgongoni, lakini anayemuunga mkono hakuwa Raila Odinga. Hayo ni yale maoni na semi za wadadisi, baadhi ya wadadisi wa masuala ya kisiasa katika taifa hili la Kenya. Kwa kuwa hata baada ya kuungwa mkono na kiongozi wa taifa wa miaka mitano la taifa hili la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, bado Raila Amolo Odinga aliudunda na kuanguka kwa mara ya tano katika kutafuta kiti cha urais cha taifa hili la Kenya. Swali ni je, mwaka wa 2027 kiongozi huyu atakuwa kwenye debe? Na kama atakuwa kwenye debe, ni nani atakayekuwa mshirika wake mkubwa? Wewe unaonaje? Baada ya kuangushwa hata licha ya kuungwa mkono na rais wa taifa, unahisi ya kwamba atarudi kwa kina Moses Wetangula, kwa kina Musalia Mudavadi na kuongea nao ili waweze kumuunga mkono mwaka wa 2027 ama katika chaguzi zijazo za taifa hili la Kenya? Nafikiria mtazamaji unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na kauli hizo, kwa sababu wadadisi wa masuala ya kisiasa wamesema ya kwamba Raila Odinga ameanguka licha ya kuungwa mkono na Rais Uhuru Muigai Kenyatta.